Meli tatu za kivita zimetia nanga katika bandari ya Dar es Salaam kwa ajili ya kuendesha mafunzo mbalimbali ya kukabiliana na uharamia majini, mafunzo yatakavyohusisha vikosi vya ulinzi majini. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa kuipokea meli kutoka Afrika Kusini, Commodore Richard Mutayoba Makanzo amesema tayari meli kutoka China, Pakistani na Afrika Kusini zimeshawasili kwa lengo la vikosi vya ulinzi majini kubadilishana uzoefu wa kukabiliana na vitendo vya kiuhalifu baharini. Kuna meli ya China, kuna meli ya Pakistani, kuna meli ya South Africa. Kwa hiyo tuna kila nchi na program zake ambazo wote wanakuja kwa mashirikiano ya aina moja. Matembezi kama haya ni mazuri na yako katika vikao vyetu ambavyo tunakaa ili kutembeleana na maafisa wetu wadogo na askari waweze kukaa na mabaharia wa meli hizi na kuweza kujifunza kwa pamoja mbinu mbalimbali za kuweza kupambana na uhalifu wa kisasa. Wanavyotembea namna hii ndio tunapata nafasi sasa ya kundi kubwa baada ya nchi kupeleka watu wawili lese Afrika Kusini kwenda kujifunza, unakuta sasa hapo wamekuja watu 100 na kitu. Na hapa sisi Tanzania tunaweza kuleta hapa watu 200. Kwa hiyo unakuta tunajifunza pamoja hapa, tunaenda baharini, tunapashana mbinu mbalimbali jinsi ya kushirikiana. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, captain wa meli hiyo kutoka Afrika Kusini, Michael Boucher, na balozi wa Afrika Kusini hapa nchini, Thami Mseluku, walikuwa na haya ya kueleza. I have 181 crew on board, of which the 181... Nimekuja na wanamaji 181 wakiwemo wanawake 39. Tutakuwepo hapa Tanzania kwa siku tatu tukibadilishana uzoefu wa jinsi ya kukabiliana na uhalifu baharini. South Africa and Tanzania have been friends for many years and Afrika Kusini na Tanzania tumekuwa marafiki wa muda mrefu. Awali jeshi letu limewahi kupiga kambi hapa wakati wa ukombozi, lakini tumekuja tena ili vikosi vyetu vya majini na hivi vya hapa viweze kubadilishana uzoefu wa kukabiliana na uhalifu wa baharini kisayansi. Wapenzi watazamaji Mwananchi Digital, nyuma yangu ni meli kutoka nchini Afrika Kusini, ikiwa ni sema meli tatu zilizofika Tanzania kwa ajili ya mafunzo ya kijeshi. Jeshi la Tanzania linasema kwamba meli hizi ziko hapa kwa ajili ya mafunzo na zitaungana na wajeshi wa Tanzania kwa ajili ya kuangalia namna ya kukabiliana na uharamia katika maji. Nikiripoti kutoka hapa bandarini, mimi ni Elizabeth Edward, Mwananchi Digital.